kumuongelesha. Deputy President wetu mpendwa, Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Your Excellency, tulipata ripoti yako ukiwa Gatondo. Na umesema ya kwamba tumheshimu majority leader wa Kikuyu wa Kenya mzima, Mheshimiwa Kimani Ichungwa. Na kwa kweli Naibu Rais tutafanya hivyo kama wajumbe wa Kiambu. Lakini on condition hata yeye pia atuheshimu kama wajumbe wa Kiambu. Hakuna vile rais na naibu wa rais, hata wewe wakati ulikuwa deputy wake rais wetu mstaafu ambaye amestaafu Uhuru Kenyatta, wakati ule pia wewe ulikuwa unahangaishwa left, right and center. Leo hii tunapenda kukuambia naibu wetu wa rais, tunakuheshimu kama kiongozi wa Mount Kenya, na tunakuheshimu kama baba wetu kutoka Mount Kenya region. Lakini naibu rais, tunakuomba keti chini tena na nyumba yako ya Mount Kenya, na hasa katika viongozi na uongozi wa Kiambu County, maana hatuwezi achilia gamana wetu achezwe karata left, right and center. Naibu rais, tukiwa kwa madhehebu hapa Roiru, tunataka kukukumbusha ya kwamba hata wewe ulisumbuliwa sana na serikali ya Uhuru Kenyatta, na hata leo hii kama sio Mungu ambaye wewe unamuomba, ungekuwa deputy president wa Kenya hii. Tunakuomba tukinyenyekea kama viongozi wa Kiambu, naibu rais, na tukinyenyekea gavana wa Kiambu, sio mwingine, ni Kimani wa Matangi Paulo. Wajumbe wa Kiambu sio wengine, ni hali ni sisi ambao tulichaguliwa na wewe na tukaokota kura zako mingi ndio upate kuwa naibu rais. Tukiwa tunyenyekea kama wajumbe wa Kiambu, tena na tena, tuachilieni mambo ya Kiambu. Na mambo ya Kiambu iko na ni mzuri na ya kutosha ya gavana Kimani wa Matangi. Sisi tunakuheshimu kama viongozi wa Kiambu, lakini ni vema uwe unajua shida ya Kiambu iko wapi. Wakati His Excellency the President alikuja Kiambu, how MPs walipanga wakatoa watu wengine mpaka Nyeri, wengine Murang'a, wengine mpaka Northeastern kuja kuharibu mkutano ya gavana wetu. Na mkisikiza wale ambao mlisikiza, gavana wetu ni yeye aliongea tu mambo ya maendeleo. Kwa hivyo tungekuomba wewe Deputy President, wacha kuingilia vita za Kiambu. Sisi watu wa Kiambu tunajijua, tuko na mwelekeo, tuko na ufahamu, na mahali ambako gavana wetu ametupeleka, sisi tuko na imani na yeye. Rais akipeana kiti katika hii Kiambu, hiyo kiti tuichunge na tuilinde. Rais kwa huruma zake na maono yake ametupatia leader of majority in the National Assembly, Mheshimiwa Kimani nani? Na rais na mimi tuko na imani na yeye uongozi wake. Na mimi nataka nimwambie, mimi na rais hapo mbele, huyu kijana Kimani Ichungwa nyota yake hapana iko mbaya. Kwa hivyo nataka kuomba viongozi ya Kiambu, msikue wale mkipata kiongozi mnamfuruta chini. Kwa hivyo mimi nataka kuomba MCAs wetu, tafadhali namuomba, hii kiti ya leader of majority ni ya Kiambu County. Msikue kwa mstari ya mbele kujaribu kumfuruta huyo kiongozi chini. Nikuwado ito. Rais akipeana kiti katika hii Kiambu, hiyo kiti tuichunge na tuilinde. Rais kwa huruma zake na maono yake ametupatia leader of majority in the National Assembly, Mheshimiwa Kimani nani? Na rais na mimi tuko na imani na yeye uongozi wake. Na mimi nataka nimwambie, mimi na rais hapo mbele, huyu kijana Kimani Ichungwa nyota yake hapana iko mbaya. Kwa hivyo nataka kuomba viongozi ya Kiambu, msikue wale mkipata kiongozi mnamfuruta chini. Kwa hivyo mimi nataka kuomba MCAs wetu, tafadhali namuomba,
Hii kiti ya leader wa majority ni ya Kiambu County. Musikue kwa mstari ya mbele kujaribu kumfuruta huyo kiongozi chini. Nikuwado ito. Nimokuwado huo. Niado ito kana mwale wakibani wa ichungwa nyitero wa nyitero wa nyitero wa nyitero. Kwa sababu yuko na mna hiyo. Na mimi nikimalizia niseme. Na nendela ugire na mwale ugire nendela ugire. Kwa hime tukotoro wanita kuhuli ya lali. Tore ugatotikwe kada. Nikuwatora ugire. Nikuwatora ugire. Hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Huyu rais wetu ni mfalme wetu ambaye tulichagua mchana. Pahali yote ako kuwe na heshima. Kama wewe upendi vile governor anasema nyamaza. Kama upendi vile Ichungwa anasema nyamaza. Kama upendi vile MP anasema nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Muganine ke? Muganine ke? Siamo shene chomo? Si mambo yetu tutatatua? Rais akishaondoka kama tuko na maneno tutatatua? Tena hakuna uchaguzi. Uchaguzi umebaki miaka 4. Sasa hii ni wakati ya kufanya nini? Ni wakati ya kufanya nini? Tumekubaliana? Wamo ishone na ngana ni muraji gwire. Nyobeno ito yake na mobi na meru na ebu. Twaragia geke? Twaragia geke? Twemenyerere tutikaye kugayanyo no mudu. Todo tugegayanio tugetharukio ta maimatheru. Hinyawi ito noro mwake? Ni mwake na neja beno yoko tuwa ruto. Nikuwado ito. Nimokuwado aguo. Ni ado ito kana mwale wakibani wa ichungwa nyitero wa nyitero wa nyitero wa nyitero. Kwa sababu yuko na mna hiyo. Na mimi nikimalizia niseme. Na nendela ugire na mwale ugire nendela ugire. Kwa hime tukotoro wanita kuhuli ya lali. Tore ugatotikwe kada? Nikuwatora ugire? Nikuwatora ugire? Hii jamii yetu ni jamii ya heshima na ya kuheshimu viongozi. Wamo ishone na ugire na nimuraji ugire. Nyobeno ito yake na mobi na meru na ebu. Tuwaragia geke? Tuwaragia geke? Tue menyerere tutikaya kukaya nyo no mudu. Todo togegaya nyo togetharo nyo tamaimadheru. Hinyawi ito noro mwake? Kireka hikarega shoko di muno. Nikoga shoka kaka anyuka nyoba ihenya muno kai guagudi. Kakati kani itete mosiali kakaji ya kuga niko karahuru. Nimoyo uwa, kwa tura uwa, weto nuwa shoko dhile, tika kuthie kwe hitha dhuza wa deputy president. Pero deputy president yenda wera moike muna wa Mount Kenya, wako dhie koro la kahua na mashani. To nuwa shoko dhile we, etekirele udhaishi, tumenyane na we. We nuwa ikoro kiria kumare vwere ya wale, ili atuwa kwe etekete yo, ogeto ikoro kira le vwere ya tukwara guo, etekirele tuthake urimofira na we. Negotu wakuira mudanya wa mothe, tuwe madha.